Ya. Habari saa hizi bwana. Ya, samahani sana kwa usumbufu. Ila nilikuwa nataka tuongozane huko hospitali ukaonane na yule shahidi wa mauaji ya mke wako. Ya, samahani sana kwa usumbufu bwana. Okay, fine. Basi tawasiliana ila tabu. Aya, bye. Kila tunachokiweza kwa utaalamu wetu, ujuzi wetu, wote ufundi wetu tumeweka hapo. Tunaamini mgonjwa yuko vizuri na mna kila sababu ya kuwa na amani kabisa. Asante sana daktari. Daktari, hali ya mgonjwa imebadilika ghafla. Alafu simuelewelea hata sura yake pia imechange. Ulikuwa wapi wakati nilikwambia kabisa usende mali naye? Nilikuwa nimepeleka vitu odini. Okay. Tukamwambia. Inavyoonekana ni kwamba huyu mtu ameuawa na amepewa ni sumu kali ambayo imetembea sana haraka sana mwilini mwake. Kwa hiyo amefariki. Jipe moyo. Yende. Nabidi tuelewe kazi ya Mungu ina makosa. Jipe moyo. Nabidi tuwe kawaida.
Sema sasa kuna tatizo ambalo limejitokeza. Kule nilipokuwa nimekwenda kwenye ile issue, nimesahau simu yangu kitandani. Nimesahau simu yangu kitandani. Sasa sijajua itakuwaje hapa. Ndio. Sawa, nimekuelewa mkuu, hamna shida. Hamna shida mkuu. Hamna shida. Yeah. Mimi sijashughulikia bwana elekezi kwa sababu afande Joseph yeye ndo anashughulikia. Alienda makao makuu akachukua faili kila kitu ka iko mkononi mwake. Sasa inabidi mwasiliane naye yeye kwa sababu okay, subiri. Hello? Yeah, doctor. Hiyo simu tumeokota. Nimesema ameikuta kwenye kitanda cha marehemu. Ni weekend. Nakuja sasa hivi kuichukua. Nakuja. Sawa. Hiyo simu kopi. Okay. Unaweza kuendelea na kazi yako? Karibu sana. Asante daktari. Karibu kiti. Asante na shukrani. Daktari. Samahani, nilikuwa nimesahau simu yangu, naomba bwana. Simu? Hakuna simu hapa ndugu yangu, hapa ni hospitali. Daktari, nina uhakika ninachokizungumza. Dakika chache zilizopita nimesahau simu yangu hapa na iomba ipo kwenye draw. Hakuna simu hapa. Nimesema nataka simu yangu. Wewe mwenyewe unakwambia hakuna simu. Daktari. Nimesema nataka simu yangu. Naomba simu yangu. Dokta za kazi. Baada ya hizo. Dokta. Iko hapo. No. Naomba basi. Afande, ni kwamba hapa kuna tukio limetokea. Sema sikutaka kutarifu kwa sababu nilisema nakuja. Nikajua nitakueleza ukiwa hapa. Hapa tumevamiwa na simu tumenyang'anywa. Daktari, ni nani aliyotoa taarifa hizi zote hapa? Afande, hilo swali na mimi linanisumbua kwa sababu sijui nani anatoa taarifa nje. Nesi, unaweza ukaniambia kwamba ni nani aliyotoa taarifa za kuwepo kwa mgonjwa hapa na ili tukio lote lililotokea? Kusema ukweli, Mungu afande, mimi nilimshuhudia Musa akiwa anaongea na simu na mtu na kumwelekeza kuwa simu ipo kwenye drawer la kwa daktari. Ndio. Wewe ndio Musa? Ndio. Okay. Vero, mimi nifanye, umenishuhudia mimi nikifanya nini? Sijaongea chochote vero, kwa nini unanifanyia hivyo kwa mimi? Au kama ni kazi basi bwana. Mimi sifanyi kama kazi. Mtoto bwana. Basi. Hebu rudi kachini. Afande, kachini Musa. Napata picha sasa. Lazima umdai pana mawasiliano yanaendelea kuhusiana na hili tukio. Daktari. Sasa ndio nimefanya nini lakini sijakutaja. Nimesema tu kuna mawasiliano yanaendelea. Basi. Wakati ulipomsikia Musa akiongea na simu, wewe ulikuwa wapi?
Afande, mimi muda huo ndo nilikuwa nimetoka wodini kutoa yale mashuka ya ule mgonjwa na kuyapeleka kule store. Nilipofika huko ndipo nilipomshuhudia nusu akiwa anaongea na hiyo simu akimwelekeza mtu kwa simu ipo kwenye juu ya daktari. Sema nakusingizia na hapo. Afande. Jafari. Naomba tuondoke na Musa. Tuende naye sehemu panapohusika. Nadhani ana mengi ya kutueleza sisi. Sawa afande. Daktari, simama jio. Afande, samahani nimefanya nini lakini. Pole sana mtoto salama. Wewe nenda tu. Nikutoa maelezo tu. Utarudi. Simama. Kila mimi sijafanya kitu. Sikiliza Musa. Twende tu. Nenda huko. Niko salama ni apolisi. Twende. Mimi sijafanya kitu chochote lakini jamani. Wewe usijali. Mimi na daktari. Mimi naomba muendelee na kazi. Kazi imekwisha. Asanteni sana. Karibu. Kama kuna lolote basi tutawasiliana. Okay. Okay. Sawa sana. Kweli mtaka kuniamini. Sasa nataka mimi nifanye nini? Nakwambia vipi? Hii nchi sio ya babako, sio ya mamako, wazo shule zako. Zungumza kweli. Kwa nini nimekataa? Nakwambia sema, sema. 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 Ah, unatania. Unatania watu wewe. Zungumza. Nasema. Zungumza wewe. Mbavu tutakuua sisi wewe. Mbavu wewe. Asema sema nini sasa kaza kitu usijui. Kila kitu unajua wewe, kila kitu. Wewe usidanganye. Tuna yani wewe unajua kila kitu. Najua nini sasa fande? Mimi najua nini? Ah, ngoja. Tunataka tujue ni nani kakutuma. Hamna mtu amenituma mimi. Hamna. Sema. Nasema. Aya nasema. Nasema fanda. Nasema. Aya nasema sasa. Lakini tazama mimi nikisema nyinyi mtaenda kusema. Hebu tu waine yoyote zungumza kweli. Aya sawa mimi nasema. Nataka useme kweli. Ni nani ambaye alikutuma wewe? Hebu sema. Mkwali. Tema. Utakufa wewe. Kamera. Sisemi. Unasema ni siri ya ofisi, sisemi. Wewe ni jeuri. Okay, unajifanya wewe mjanja. Sisemi. Wewe. Mama yangu. Wewe. Wewe unakula nini wewe? Shit. Kwa hiyo unajifanya mjanja sana yani. Yaani unajua fresh kabisa. Ah, nazungumza na wewe. Brother, mshanipiga vya kutosha jamani. Niacheni basi na mimi. Tulia. Wewe, wewe unajifanya mjanja si wewe. Jembe. Fundisha adabu. Fundisha adabu. Ronza. Brother, acha hizo bwana. Chama. Unanikojelea bwana. Chama. Acha ni bwana. Shika. Ah, brother. Tulia. Chama. Achama! Achama! Kana nikojelea bwana. Achama! Achama! Ah, brother, nikojelea bwana. Achama! Chama! Fanya mjanja kabisa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi wote. Unaukizingatia kwamba wewe ni mhangaikaji. Kwa hiyo hebu tuambie kwamba ni nani ambaye anayekutuma. Na wewe una makosa. Sawa, hauna makosa hata kidogo. Ila tu tunahitaji tu tujue kwamba ni nani ambaye alikuwa anakutuma. Mimi najua kweli kabisa nyinyi mnahitaji kunisaidia. Sikiliza bwana mdogo.
kuondoa shaka ndani ya moyo wako. Bado kijana mdogo sana na hujajua nini maana maisha. Sawa. Tuzungumzie ukweli uliokuwa ndani ya nafsi yako kabisa. Ni nani ambaye alokuagiza? Ni nani ambaye alokutuma? Nesha nielewa vizuri ili uwe huru na uwe mtu wa kawaida sana. Vijana na wenzio sisi. Ondoa shaka. Naam. Ndio. Mimi nitasema ukweli kaka. Naam. Maana hata niliotegemea atanisaidia. Hawezi kunisaidia tena. Nitasema ukweli. Yes. Mimi ndio nilimpeleka Chazi mpaka mle katika chumba cha hoteli. Na kwenda Chazi kufanya mauaji ya Beti. Lakini hata hivyo Chazi hakuwa mtu mwema kwangu. Ameshaniua. Unamaanisha nini? Amenichanganyia chemical katika chakula changu ambacho tayari mimi nimesha kila. Na ni kwa nini uliamua kula wakati unajua kuna ma chemical? Chazi huwa na chemical ambazo anatumia kuua watu. Na alinichanganyia bila kujua. Afande. Yes. Tumwesha sifika kabla ya afishe ili pate kundo wake. No. Dionko. Inspector Becker. Go, pande. Mwile geza. Inspector Becker, nasikitika kukuambia kwamba umelitia jeshi la polisi aibu kubwa sana. Mashahidi wawili wameuawa hivi hivi. Hii ni aibu kubwa sana. Aibu kubwa sana. Sasa nakuambia hivi. Jalada hili la kesi nitamkabidhi mtu mwingine afanye uchunguzi. Na wewe utajadiliwa. Kuu. Naomba mnipe muda kidogo kwa sababu nimebakisha hatua kipengele kidogo tu nimalize hii kesi kabisa. Kwa hiyo mkiniongeza muda mimi nafikiri hii kesi itaenda vizuri. Hayo yaliyotokea naomba tuyaweke vizuri mkuu. Naomba mniongeze muda mkuu. Sitapenda tena uchunguze kesi hii. Nasema naomba niendelee na hii kesi mkuu. Na mimi nitaleta vitu na mashahidi watakuja na wataeleza kila kitu. Tulia inspector. Nimesema sitapenda tena upeleleze kesi hii na jalada hili nitalikabidhi kwa mtu mwingine. Funga mguu. Endelea na shughuli zako. Aibu kubwa sana hiyo. Lolo nisoma. Tena naomba usome kisha unipe majibu. Sababu siku hizi mtoto umekuwa mvivu kusoma wewe nitakupasua. Mama nasoma. Soma. Kwa ajili ya ile tukio lililotokea.
Na kwa nini ukuniambia ndugu? Tangia hoteli kufunguliwa. Na sisi tulikuwa wafanya kazi wa kwanza.
Hivyo ndio nisivyokuwa.